Mheshimiwa Ahmed Juma Ngwali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza mimi nionyeshe masikitiko yangu makubwa kwa Wizara ya Viwanda. Kimsingi niseme tu kamati ambayo inasimamia viwanda na biashara ya Bunge ni kamati ambayo ndio inatakiwa mshauri rais kuhusu mambo ya viwanda, lakini kamati hiyo haijawahi kwenda hata gerezani kukagua viwanda, wala haijawahi kwenda Kenya, wala haijawahi kwenda China sijui na wala India sijui inamshauri vipi Mheshimiwa Waziri na viwanda vyake. Kwa hivyo mimi hiyo nionyeshe tu masikitiko yangu kwamba jambo hili sio sahihi kwa kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hasa ninataka kuzungumzia maeneo kama mawili matatu, na hasa nataka kuongelea hasa Kurasini, Tanzania and China Logistics Center ya Kurasini. Mheshimiwa Naibu Spika, mara ya kwanza mradi huu ulizungumzwa katika ile Sono Africa Cooperation mwaka 2009 kule Cairo, na mradi huu mwaka 2012 ulianza kuingia katika bunge na kuwashawishi wa bunge. Katibu mkuu wa viwanda sasa Dr. Meru alikuwa wakati huo, mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati ya viwanda na biashara, alikuwa haondoki katika kamati kama vile yeye ni mjumbe wa kamati, na kuishawishi kamati ikubali huu mradi wa Kurasini. Tulianza kutathmini ile thamani ya wale watu ambao wanatakiwa kulipwa fidia. Uthamini wakati huo ukawa bilioni 60. Tukashawishiwa kwamba lazima tufanye uthamini haraka ili muda usije kuongezeka, huyu mwekezaji akakimbia. Lakini tukakaa kwa miaka mitatu baadaye, tulipokuja kulipa bilioni 60, tukaambiwa fedha zimeongezeka bilioni tena 40. Kwa hivyo tumelipa bilioni 101 baada ya bilioni 60. Lakini baadaye tukaambiwa mradi huu haupo. Mradi huu umekwenda wapi? Yule mbia kaondoka. Sasa kuna bilioni hizo zote zimelipwa, wala huo mradi wenyewe haupo. Na tukashawishiwa kuomboa kwamba mradi huu utaingiza ajira za moja kwa moja milioni 25 na ajira indirect zitakuwa 100,000. Kwa hivyo sisi tukaingia katika malumbano makubwa na serikali kwenye jambo hili, kutaka EPZA wapewe pesa ili mradi uweze kuenda. Mheshimiwa Mwijage, mradi uko wapi? Mradi huna. Ukisoma huu mpango wa mwaka mmoja, hakuna, huoni hasa kitu kipi ambacho na serikali ya China wakati ule ilisema kwamba itatoa bilioni 600 tukilipa bilioni 60, jambo ambalo mmetudanganya. Hakuna kitu baada ya miaka 4 kinachoendelea. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwijage, tunataka ujibu hasa, usije ukatuambia maneno ya ajabu, uje ujibu hasa kwa nini mradi huu haupo na fidia imetolewa, fedha zimeongezeka, na lini mradi huu utaanza, na upo katika mpango wa mwaka mmoja. Sidhani kama katika mpango huu tuweza kuona hilo jambo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nilikuwa nazungumzia mini tiger plan, ile mradi wa Bagamoyo ambao mimi nina interest kwa sababu mradi ule ukiwa utasimama basi na Zanzibar itafunguka kiuchumi. Kwa hivyo ule mradi kila siku nilikuwa nikiombea dua. Ulikuja nao mwaka 2002. Ule mradi ukasema kwamba una awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kulipa fidia hekta 2,500. Lakini tufanye kwa ujumla. Mpaka sasa kumelipwa bilioni 26.6. Zinahitajika kulipwa bilioni 51.1. Lakini mradi haupo. Na baadhi ya watu 1,700 wamelipwa fidia, wengine hawajalipwa. Kwa hiyo sasa nataka kujua kwamba huu mradi upo. Ukitizama kitabu chenu cha mpango wa maendeleo ya mwaka mmoja, utakuta kwamba hata huyo mwekezaji hayupo. Wakati ule tulikuwa tukiambiwa Oman na wa China wapo watakuja lakini rais pia mwenyewe kasema kwamba hiyo sio priority yake. Sasa pale palikuwa pana mradi wa bandari, viwanda, lakini huu ndani mnasema kwamba mtajenga barabara katika eneo hilo la Bagamoyo
reli, umeme, maji, reli gani itakuwa kwenda kule kwa mwaka mmoja? Jamani, tuwe realistic katika mambo haya. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwijage, utujibu, na huu mradi upo, isiyekuwa kama tulivyofanywa Kurasini, watu walikuwa na dili yao wakalipwa fidia, baada ya kulipwa fidia mradi ukapotea, na huku mnataka mwalipe watu fidia alafu mradi upotee kama ambavyo mmetufanyia huku. Safari hii tunazaa na wewe Mheshimiwa Mwijage. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna fedha za CBE milioni 40, milioni 400 Mheshimiwa Ngwale, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri, hebu ondoa hayo maneno yako ya utazana Mheshimiwa Waziri. Nimeondoa, hana tatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, milioni 400 CBE zimetafunwa na mkurugenzi wa fedha pamoja na mkuu wa chuo. Alisema Mheshimiwa Itara mwaka jana hapa jambo hilo, lakini hakuna ripoti yote baada ya kwenda kufanya ukaguzi Dar es Salaam ambapo ndiko zilikoliwa. Nyie mkenda mkafanya ukaguzi Dodoma na Mwanza. Inawezekanaje fedha zimeliwa kwingine mnakwenda kufanya ukaguzi kwingine? Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Mheshimiwa Itara, taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mheshimiwa anayechangia kwamba jambo hilo lilikuja bungeni bajeti iliyopita 2016-17. Mheshimiwa Waziri analijua, Waziri Mkuu analijua, Katibu Mkuu analijua, na Katibu Mkuu aliandika barua ya tarehe 19 Mei 2016 kuomba ukaguzi, akataja vyuo vinne Dar es Salaam CBE ambayo kuna milioni 400 anasema na utumishi mbaya wa madaraka, Mwanza, Dodoma na Mbeya. Na taarifa hizo ni kwamba ukaguzi umefanyika Mwanza na Dodoma peke yake, na Dar es Salaam taarifa haipo. Kwa hiyo ni taarifa kamili iliyopo na makablasha yapo hapa na waziri anayo. Kwa Mheshimiwa Ngwale nakupa taarifa hiyo. Mheshimiwa Ngwale, unapokea taarifa hiyo? Nimepokea kwa upendo sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tuende sasa katika misamaha ya kodi. Nakubaliana na ndugu yangu Selukamba jana alichosema kuhusu misamaha ya kodi na kodi ambazo zinasumbua hasa upande wa Tanzania Investment Center kule. Lakini ukija sasa kwenye SEZ, maeneo ya uwekezaji SEZ, misamaha ya kodi ambayo ipo haina haja kuongezwa tena, ni mingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niisome baadhi ya misamaha ya kodi ambayo inawavutia wawekezaji katika eneo la uwekezaji la SEZ. Mheshimiwa Spika, msamaha wa malipo ya kodi ya ushuru kwa mashine, vifaa, magari ya mizigo, vifaa vya ujenzi na bidhaa nyingine yoyote ya mtaji mkubwa itakayotumika kwa madhumuni ya maendeleo ya miundombinu ya uwekezaji katika maeneo maalum ya SEZ. Huo ni msamaha wa kwanza. Lakini msamaha pili, msamaha juu ya malipo ya kodi katika kampuni katika kipindi cha miaka 10 baada ya kodi ya kampuni kipindi cha miaka 10, sawa. Kodi ya tatu, msamaha juu ya malipo ya kodi ya zuio la kodi, gawio na riba kwa miaka 10. Msamaha juu ya malipo ya kodi ya malipo kwa miaka 10. Msamaha wa ushuru wa forodha, kodi ya ongezeko la thamani na kodi nyingine. Msamaha wa malipo ya ushuru wa stamp kwenye vyombo vyote vinavyofanya hivyo na hivyo vingine. Hali ya upendeleo ya uhamiaji hadi watu 5 katika kipindi cha mwanzo na cha uwekezaji, na baadaye wakizingatia masharti wataongezwa. Msamaha wa malipo ya VAT. Kwa hivyo kuna misamaha katika SEZ ambayo ni mingi sana IPZA. Kwa hivyo hakuna haja ya kuongeza misamaha katika eneo hilo. Kwa hivyo tuangalie zaidi kwenye uwekezaji, kwenye TCI, tujue namna gani tunafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la tatu ni kuhusu PVOC. Tunazungumza ile pre-shipment verification to standard. Mheshimiwa, eneo hili tulipitishwa programu ya kuzuia bidhaa bandia kuingia ndani ya nchi. Tukapitisha hiyo na TBS ikapitisha. Lakini jambo la ajabu toka mwaka 2012, jambo la ajabu, bidhaa bandia zimezagaa katika Tanzania. TBS wapo, FCC wapo, FDA wapo. Lakini namna gani bidhaa zinazagaa?
TBS aidha hawafanyi kazi yao vizuri, kwa sababu kwanza kuna tatizo lilokuwa lipo. TBS wanazuia ile wanaita substandard, lakini hawana uwezo wa kuzuia feki. Maana substandard na feki ni vitu tofauti. Kitu kiko chini ya kiwango na kitu feki ni vitu tofauti kabisa. Kwamba ikiwa chini ya kiwango maana yake ni kwamba kile kitu sio halisia, lakini feki unaweza kukuta kitu original kimetengenezwa na kampuni ya Sony, akakitengeneza mtu katika eneo lile vile kuliko kile, lakini hicho kikawa ni fake, sio substandard. Kwa hivyo bidhaa bandia, Mheshimiwa Mwijage, kila kona ya Tanzania inatusumbua. Mnasema mkiulizwa kila siku, mnasema mnafanya kazi kidogo, mnasema kuna vituo vingi, maana yake kuna vituo 38 au 48, lakini mnadhibiti vipi bidhaa feki? Hilo ndio issue yetu, tunataka tunadhibiti mpaka mafuta. TBS wamekwenda mbali Tanzania, mpaka tunaingiza mafuta machafu. TBS wanakwenda kukagua, wanaruhusu mafuta machafu yanaingia. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nilikuwa na hayo, lakini nimwambie tu Mheshimiwa Mwijage, asante sana Mheshimiwa Ngwali.